unaona huko? Ndio mimi sasa huwa nalala hapa hivi. Oh, huwa nalala huko. Nalala huko. Sasa domi yako itakuwa hiyo pande hiyo nyingine. Tutaenda nikuoneshe. Sasa bro, domi za askana ziko karibu man. Ah, domi yako ni huko juu. Ah, no, alizieka mbali. You know you can be prosecuted for that. Tunasema oh hata mono ashafika. Ah, ashafika. Funga. Oh. Niaje mono? Ah, mimi sipi mono. Unaitwa nani? Haye mite ni bami. Eka mkune. Yeah. Oh, sasa hii dom inaitwa Besone. Mm. Utakuwa ukilala hapa. Unaona? Mm. But hii dom iko na hakuna kuingia haraka hivyo. Kuna protocol. Mm. Nije kapitulo hapa. Kuna kituo tupendi hapa. Wizi. Sema wizi. Mimi sio mwizi. Sasa juu itabidi nionyeshe uko na vitu zako zote. Nihakikishe uko na kila kitu before uingie hapa. Hapo tu we have this. Vitu zangu zote ziko hapa hivi. Toa tuone, toa haraka harakisha. Ni kuna nguo mingi aje aka kabali na nguo kabali. Ni chache sio nyingi. Mageti ndio hii. Uko na moja tu? Hapana, iko na nyingine hapa. Ndio hiyo. Hai. Yes. Na pilo au na pilo? Pilo iko hapa ndani. Toa pia pilo. Unataka kuiona? Eh, toa. Ndio hii. Hata mnasema nimekuja kuiba na mimi sijakuja kuiba. Unajua kwetu kuna mali. Chei. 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 Na nyingine unataka kuona? Toa zote. Ni mnasema mimi ni mwizi na mattress ndio hii. Mshike mattress. Ukoshua sio uchawi. Wewe mimi nakuogopa. Wewe enda tu tafute dom nyingine. Hii haina vitanda. Vitanda zimejaa. Eh, zimejaa. Kuna kiwango. Ingia hapa zitapata kitanda. Wewe enda tu dom nyingine. Wewe enda. Mimi hata niko na kitanda yangu kwa hii mfuko iko hapa. Eh? Mimi niko na kitanda yangu hapa. Nitoa. Ayeleo ipo sio. Dori kodo kuyeni.